lakini bado anaona kwamba uwezo anao. Bao la kwanza la Kagera Sugar. Ndio lilikuwa bao zuri kabisa la Mbaraka Yusuf. Mita kama 23 24 hivi. Golikipa Daniel Ajay, pasi aliyopewa na Selemani Mangoma. Mbaraka anatuliza, anasogeza, anapiga shuti Daniel Ajay. Analisindikiza lile. Hilo lilikuwa bao la pili. Selemani Mangoma tena akitoa pasi nzuri majaro ile. Inamkuta Godfrey mchezaji Edward Christopher anaunganisha vizuri. Na dada RJ anashindwa kuzuia, anampita tobo ile. Inampita tobo ile. Wakati ule Juko Murushidi alikuwa anatazama tu. Cross ya pembeni ilochongwa vizuri na Selemani Mangoma. Hayo alikuwa magoli kwa upande wa timu ya Kagera Sukari. Simba wakatulia, wakapanga panga mipango yao. Na wao pia James Kotei napigwa shuti na Juma Luzio Kaseja anacheza. Kwani Mzamiru Yasini yule? Mzamiru Yasini anamalizia. Juma Luzio.